mwajue, si ndio? Ujeni hapa waheshimiwa nitaje nyinyi so that waone uso yenu. It is good and I'll speak for you. Hapa tuko na Mama Kairemia, women rep wa Meru, si mnamjua? Asante sana Mama Kairemia, na natupeleka vizuri. Hapa tuko na mheshimiwa Mudhoni, ni nominated MP wetu hapa Meru. Na ni mwalimu wa siku mingi. Asante sana. Hapa tuko na mheshimiwa Kihungi, ni member of parliament wa Kangema pale kwa Michuke Muranga. Hapa tuko na Mwafrika Kamande, ni mjumbe wetu wa Roisabu kule Nairobi. Pigeni makofi. Hapa tuko na Mumeru Mutune. Si mnamjua huyu Rahim? Si ni wa pale Imenti North, si ndio? Hata leo amekuja na bibi yake amefanya mzuri. Pigieni makofi Mumeru Mutune. Hapa tuko na mheshimiwa Taitumu, ni mjumbe wetu wa Igembe North. Pigieni makofi. Hapo tuko na mheshimiwa Gakuya, anaitwa Bazu ama baba yao, ndio mjumbe wetu pale Embakasi North. Karibangi, mnajua Karibangi? Ndio huyo. Hapa tuko na mjumbe anaitwa Benjamin Gathiro aka Major Dong, ni mjumbe wetu wa Embakasi Central pale Kayole. Hapa tuko na daktari Wachira Karani, ni mjumbe wetu wa Laikipia West pale Nyahururu. Hapa tuko na mheshimiwa Karidho, ni mheshimiwa wetu wa Igembe Central. Pigeni makofi. Hapa tuko na kijana. Hii kijana is the only MP alichaguliwa na sympathy, akaipidua ikakuwa kazi. Watu ya sympathy wanachaguliana one time, lakini huyu alifika pale akajipanga akakuwa kiongozi. He was elected as the youngest MP in Kenya, na sasa ni MP mara ya pili, John Paul Murege wa Igembe South. Na ako na future hii kijana. Hapa tuko na mheshimiwa Jane Kihara, mnamsikianga wapale Naivasha? Huyu anaagushaga wanaume nane siku moja, na ni gadhai to ya rule de muhudira iruhe. Hapa tuko na mheshimiwa Gitari. Mheshimiwa Gitari ni mjumbe wetu wa Kirinyaga Central pale Kirogoya Town. Pigieni makofi. Hapo tuko na bwana George Koiburi, ni mjumbe wetu wa pale Junja katika Kiambu. Pigieni makofi. Hapa tuko na Kirima Pastor, ambaye ndiye chancellor wa kanisa yetu ya APICA. Ametoka pale Imbenti Central, ni second term member of parliament. Hapa tuko na hii muti ya Tigani, ya isi mnamjua? Mheshimiwa Mburu mtu wa Mburi. Pigieni makofi. Thank you. Sawa sawa. We tulia tulia, wacha mambo mingi leo. Na hawa wote ni viongozi wetu, mwapigieni makofi. Reverend Father, tulikuja jana Nyanyuki tukiwa na sherehe ya kitamaduni, mambo ya mila na desturi zetu kama watu ya jamii ya mlima. Tukakuwa na waibaji wetu pale wakituibia nyimbo za kuonesha jamii vile watakaa, nyimbo za kuibia watoto wetu, nyimbo za kutengeneza familia, kwa sababu sisi watu ya mlima Kenya tangu zamani messages ya community ilikuwa napitia kwa nyimbo, si kwa namna hiyo? So tulikuwa na sherehe nzuri sana. So tumelala pale Nyanyuki, so nikatafuta huyu mtu wangu hapa wa nywele nyeupe, na ni mzee wetu. Hii nywele hapana ya bure, hii nywele nyeupe iko maana yake, ako na a lot of wisdom, anatushauri vizuri. Nikamwambia vile tutalala Nyanyuki na sisi ni watu ya Mungu, lazima Jumapili tufika kanisani. Tumeona vile tumekuwa Laikipia, haitakuwa haki turudi hapo Laikipia kwa sababu hii watoto wote ya mlima ni wangu. Sasa nikasema tukilala Laikipia tukue kanisa Laikipia, na wengine bado nikasema hapo Timau kwa sababu ni karibu, tafuta kanisa moja tukuje hapo tuombe na Wakristo. So huyu afikiri huyu jamaa anapenda nyinyi sana, hata bila kufikiria akasema kuja kwa Catholic.
So diyo tumefika hapa Father ukatukaribisha na tunataka tuseme asanti kwa misa na tumeshukuru sana tumebarikiwa. And pia tumefurahi tumepata nafasi kukaa na Wakristo wenzetu katika misa ya leo. Na Reverend Father Moses umetuzungumzia na tumefurahi na tumeshukuru. Na kwa hivyo sisi ni kusema tu Wakristo yetu tu ni kumutakia mema na kumuambia nyinyi muendelee kuombea taifa hili letu, kumuombea kiongozi wetu Dr. William Ruto apate hekima na ujasiri ya kutuongoza, kutatua zile shida ziko za kiuchumi na kuendesha Kenya mbele. Na sisi sote ni watu ya mkono ya Rais William Ruto, tunamsaidia kusukuma gurudumu la maendeleo. Mimi nimekuwa nikiongea mambo ya amani sio katika mlima Kenya peke yake lakini katika Kenya kwa jumla. And the truth of the matter, we must agree, Kenya is made up of regions. And regions are made up of counties. For a region to be peaceful, for a region to be united, the counties must be united. If one in our region here, Mount Kenya, we have challenges of unity in Meru, we have challenges of unity in Kiambu, we have challenges of unity in Nakuru, then the region cannot be united. When this region is not united, it cannot join other regions to unite Kenya. So we continue to ask for the unity of all counties. We want to ask the unity of all regions and the unity of our country, Kenya. And I want to say, because it's important that I say so, we have had our own shares of disunity in this region, ambayo imetuangaisha kiasi. Na mimi nikiwa kiongozi, ninaona haya. Hapa katika county yetu ya Meru, hatujakuwa na amani kwa muda. Na hiyo inatatiza maendeleo. Na inatatiza watu ya Meru kupata haki yao katika serikali yao. Mimi mwenyewe nilijaribu, mara kukakuwa na amani karibu mwaka moja, alafu tena kukaanza msozo. Tumekuwa na shida hapo Kiambu, tumekuwa na shida hapo Nakuru. And I want to say for the avoidance of doubt, because it's important, because many people say many things. Regarding Gachagua, Deputy President, is a peacemaker and have a proven track record for creating peace among people, among leaders. Last year, there was a great problem in Kericho County between members of the county assembly. They were fighting physically. And after